Ninasimama katika eneo la mamlaka hifadhi ya Ngorongoro, mahali ambako pako kaskazini mwa Tanzania. Katika hifadhi hii unaweza ukawapata wanyama, ukawapata ndege na hata uoto wa asili pia utaufurahia. Na katika eneo hili ndiko ambako unaweza ukawapata wale wanyama watano wakubwa, the big five, nikimaanisha simba, tembo, nyati, faru na chui. Pamoja na vitu vizuri kama hivi, dunia yetu ina viashiria vya machafuko na kukosekana amani, kukosekana tumaini, lakini hata ukweli kufunikwa. Ndio maana ninapenda kuleta habari njema kwako kwamba katika mji mdogo wa Karatu ulio pembezoni mwa Ngorongoro ndiko ambako kunategemewa kuwa na ujumbe wa kweli utakaohubiriwa kwa njia ya neno la Mungu la kweli, ukweli utakaokuweka huru. Na mahubiri hayo yatafanyika kuanzia tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2022 hadi tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka huu huu wa 2022. Na hivyo waalike familia yako, waalike jirani zako, waalike marafiki ili waweze kuja na kufurahia. Andaa pia vituo. Na mahubiri haya yatarushwa kwa njia ya Hope Channel Tanzania, kwa njia ya Morning Star Radio, kwa njia ya Radio Rock FM na kwa njia nyingine ya mitandao ya kijamii. Utakapopata nafasi ya kuja Karatu kwa ajili ya kuhudhuria mahubiri hayo, aongeza safari yako kidogo, utembelee pia mamlaka hifadhi ya Ngorongoro, maana utabarikiwa kuona hali hiyo ya viumbe vya asili na uoto wa asili, ni kana kwamba utakuwa umerudi Eden tena. Mungu akubariki unapopanga kuhamasisha watu kwenye vituo na unapopanga wewe mwenyewe kuhudhuria. Ubarikiwe.